Ngaa, sema ukweli. Ukweli lazima isemwe leo. Na kama sio leo, nitakupiga. Leo. Sai maji, maji imeenda maandamano, maji. Imeenda maandamano. Siende usitaki maji. Serikali ya UDA. Enende kwa Mathakome. Mustaki maji. Wameharibu. Ingekuwa na ila mrudi inga saitu ngekuwa kwa sen. Lakini maji bado ita Kenya. Kenya, Kenya. Bado mvua hiko. Simulikubali Osoga su. Mulikubali Onyekzibiani su. Kenya. Hizi mambo ya Osoga su. Onyekzibiani su. Bado mvua hiko. Mvua hiko. Mukabani sijui Benin akaingia Kenya. Bado kuna maji bado. Na niliambia tu vizuri, Mungu akiingia Kenya, vitu zote zenye tumefanya mbaya atalipisa. Sasa ni Mungu, sio Raila. Sasa ni Mungu, sio Raila Mulodinga. Na ni maji. Na bado Raila Mulodinga. Sasa tupa maji yende kila mahali. Na tunambia pesa kuna. Na mtu anapiga mdomo. Atatuda nafanya kazi. Alijenga nyumba. Sasa hii watu wengi wanalala kwa masule. Na si alijenga nyumba. Kana napenda kwa Kenya wa ukweli. Kwa nini nachukua hawa? Kwa hizo nyumba yenye amejenga. Wakae ndani. Kama kula na wapenda. Mungu amechoka na Kenya. Mungu amechoka na Kenya. Wakati vitu zilikuwa zinafanyika, Mungu alikuwa Brazil. Sasa Mungu ametoka Brazil, amefika Kenya. Mungu, lete mvua mingi. Sijaona mvua imeingia Karen vizuri. Mvua imeingia Karen vizuri. Bado. Mvua itabeba Raila bwana. Raila anaishi Karen. Oda nani? Kuna mali mvua haijaingia. Na pesa ilitoka. Wakakula. Mungu akasema, "Oh, tumekula pesa ya Elino. Wacha nichukue Elino langu, niweke kando kidogo." Wakakula pesa yote, wakamaliza. Sai, mvua nyesha. Nyesha kabisa. Mvua nyesha. Nyesha. Wewe. Mvua nyesha. Nyesha. Walikula pesa. Na izidi kunyesha. Walikula pesa. Wakakubali usoga Kenya. Wakakubali Osogasu. Bado. Ukianza pale wanafanyika Kenya. Wamepaka. Wewe. Kuna vitu zinafanyika Kenya. Hata Mungu akiona atatuma maji. Sasa hii maandamano ya maji. Agumo siringi enye. Tulubwa mga. Gumo kego nea. Sibuwa. Gumo kili kibudi. Chumpalo. Yakom. Chumpalo. Baba. Chumpalo. Tuma maji. Tuma maji. Na izini kukua. Paka sieta. Wewe. Sahi nasikia muda na kama hali. Anasema Raila Amolo Odinga ameongea. Ati William Samoei Ruto. Asemu support. Akua president. Ya hiu, na kuambia free. Atutaki sapoti yenye. Leo tunambia free. Atutaki. Na wakae nayo. Ruta kuna kura moja. Hata wakae leo kwa kiapa. Raila, bwana mupenda, baba ongea. Hawezi ongea juu amekata. Ati saa hivi unabomoa manyumba. Saa hivi unabomoa, unajua kubomoa manyumba. Kwa nini mukujenga, amuku bomoa nyumba kitambo. Kama watu wajaumia. Ati sasa wanasema. Mungu kwa mimi na affordable house. Maliza niongee. Wewe maliza niongee. Ngaa, sema ukweli. Ukweli lazima isemwe leo. Na kama sio leo, nitakupiga. Mungu kwa watu wajanja. Ikitu mungefanya kama mvua ijanyesha. Wewe ni media gani? Sasa hivi unabomoa nyumba. Hii media inaitwa Mwana manu sinda. Hii media inaitwa. Sasa hivi unabomolea watu wa nyumba.
Na mimi nauliza nyinyi wenye nabomoa manyumba. Nauliza nyinyi. Wale watu wenye naishi Karen. Penye maji ingia kwa nyumba yao. Pia hapo kwenye mazao zitabomolewa. Na Nick Ruto watabomolewa manyumba. Nick Ruto pia maji ingia kwake. Penye maji ilienda. Huku kwa dosi. Nyumba zao zinabomolewa. Wewe mwenye huko chini ndio utateseka. Ruto alisema serikali yake ni hasala. Bila hasala. Na bado. Kwanza yeye ndio hasala sasa. Bila hasala. Yeye ndio hasala. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Kwa sababu anatesa wa Kenya. Walipewa pesa ya El Nino na wanaficha. Umemaliza niongee. Maliza. Nikimalizia. Kuna vitu zingine sisi pia raia tusikubali. Kama unajua unaishi mahali yenye maji inaenda na wewe, toka, hama. Tafuta mahali mzuri. Hata Sonko aliwaambia before. Hama. Usingoje serikali ikuje kutoe. Na sisi wa Kenya watu unaona maji inapita kwa mlango yao. Na wanaona maji inapita kwa mlango yako. Wanaona na waoni. Wewe pia umekaa hapo. Wanaona na waoni. Serikali ikuje na unaona maji inakuja kutoa. Wana grab lunch. Kuna vitu vingine usingoje waambiwe. Wewe ukiona kwa ndani ya nyumba yako kuna maji mingi, hama, waje kwa serikali. Na unaona na uoni. Ni kama unaona na uoni. Uko na macho. Na uoni. Naoni. Muoni. Na unaona maji. So ningependa kuambia watu wa UDA. Nasikia mnapiga mdomo. Ati Honorable Raila Amolo Odinga. Ameamuka anaongea. Atamuta msupport. Naambia Frida Karanda. Uwe mnaibia Raila Amolo Odinga hapa Kenya. Na hii ni onyo natoa. Mujaribu kuiba kura ya Raila Amolo Odinga. Mujaribu kuiba kura ya Raila Amolo Odinga yeyu. Tutaenda maandamano Uganda. Wanasema tutaenda maandamano Ethiopia. President anasema tutaenda maandamano Brazil. Eritrea. Tutaenda maandamano Ethiopia. Mujaribu kuiba kura ya Raila Amolo Odinga. Ati Raila kinyamaza. Hamuna kuona kuongea. Kwani 2013 bwana. Raila kinyamaza. Hamuna kuongea. Ati sasa naona kila mtu ameamuka. Ati Raila aliongea. Ati anataka mkapote mdomo. Ati Raila Amolo Odinga na ati anapinga wewe. Ongea. Baba ongea. Ngaa. Akuomba ongea. Popping. Baba ongea. Wacha kukuu. Na kama unapinga Raila Amolo Odinga, tengeneza Kenya yako uishi. Hamu waende riti. Sisi tunaamini Raila Amolo Odinga. Hata sahi aseme. Kizo ni maandamano. Upende usipende. Inakuja. Utaenda. Maandamano ya mama. Utaenda. Hapa nini huyu? Sasa kaja likupea unga huku jana.